Hi guys, welcome to my channel. Welcome so much, and to my subscribers, you know, I don't take you for granted. And if you're new here, welcome so much. Please put the notification, and if you haven't subscribed, please subscribe and the notification is there. So I have a request from few people. Venye wanasema niongee about venye calculation ya dollar venye iko. So if you go kwa Google, ukienda kwa Google utapata Google inasema $1 Lebanese money equals $1 into Lebanese money inakuwa 1500. My dear ones, juu ni maana kuna paka watu wanabishana. Hiyo rate ni ile ya kitambo. Yaani hapo ndio rate na suppose ikue hivyo. Ukiwa na dola moja, una suppose kwenda ile 1500. Unaona kale ka 1000 kao kale ka green. Kale kana ka green hivi na ile coin ya sultano. Hiyo ndio inatengeneza $100. In a way that $100 ni 100 ya Kenya. But kumekuwa na issue Lebanon since 2019, mwaka ikienda kuisha, hiyo dola ikaenda ikapanda juu, ikapanda juu. So pesa zao zikaenda zikakuwa high. So the moment sasa hivi ninaongea, hiyo dola inachezea 19,000 to 19,500. So tuseme Mwarabu wako anataka kukupea pesa za Lebanese na umempea $1, anasapuza kupatia 19,500. Ama maybe rate ikiwa 19, anasapuza kupatia 19,000. So assume unataka $100, anasapuza kupatia ngapi? 1,900,000 Lebanese money. And then unapata kuna watu wanalipwa into Lebanese money. My friend, run for your life. Usikubali. Ukiona tu Mwarabu wako amekuletea Lebanese money as your salary, please kata na ukatae. Usikubali hiyo pesa. Usikubali hiyo pesa. Don't accept Lebanese money at all. Chukua pesa yako into dollar. We mwenye ukitaka kuexchange, utamwambia nataka kuexchange $50 into Lebanese money. Na before umwambia kuexchange, uliza. Uliza mtu. Hata unaweza niuliza. Uliza dollar leo imefika ngapi. But nitawekea application yenye inaoneshana venye dola inaenda ikichange per day per day. At least watu wachanuke. Hata ukionyesha waiguru wako anasema, "Ha, kwani yeye anajua je story?" Please. Tutaki watu wakuje wakae. Ukaikae ni kama wewe ni chizi, Mwarabu anakutekiteki. Hapana, wa Kenya tuelimishane. Na ukiambia kitu na mtu, please, usibishane. Juu kuna watu naona wanabishana. Watu wengine wanabishana. Mtu anayeleta 100,000 Lebanese money, anakuuliza hii pesa kwa pesa ya Kenya ni ngapi? 100. Ile 100, hiyo ni $5. Hiyo ni 500. Dakika hii tunaongea na nyinyi. Hiyo ni 500, ile 100 Lebanese money. Na before ungepewa 150 Lebanese money ilikuwa ina make $1. So you see, things are not like before. So guys, be careful, take your salary like nachukua salary yako in a dollar form. In a dollar form. Kwa sababu I have a case of a lady alienda home, alilipo pesa zake into Lebanese money. Boss alimwambia, wewe chukua Lebanese money, wende uchange Kenya, ndio itakuwa more easy kuliko huku juu kuna shida. Kumbe hapo anatuma do. Yeye alikuwa anajua akienda home atakuwa na 340 Kenya money. But venye niliulizo hiyo swali na mtu kwa inbox ya messenger, akaniambia kuna bishtaki ya kuna Lebanese money, alipewa 5 million, I think 5 million and some money, siwezi kumbuka vizuri, nikafanya calculation. So pesa zake, salikuwa na suppose, salikuwa na jua, akona 340,000 Kenya money. So unge calculate na ile retiko, ilikuwa inakuja only 40 Kenya money in 2 years. Na already ashaenda Kenya. Atalilia nani? Atalilia nani na already ashaenda? Nini makaratasi zake obvious zimetolewa ziko under huyo boss. So guys, be careful. Be careful when it comes to your money. Unless unataka, kama upewa zawadi na hizo Lebanese money, wewe chukua, usishindwe kusema unataka dola. Hiyo ni zawadi. Chukua, umeweza nunua kitu. You can buy something. You can buy something. But wa Kenya, tafadhalini, msichukue Lebanese money. Msichukue Lebanese money as your salary. Chukua as a present, eh? As a present. So, nimesema kama mkijua rate inaenda ikichange. The same way venye huwa tunatuma do, rate inaendanga ikichange, rate inaenda ikichange, inaenda ikichange. So the same way hapa Lebanese money, hiyo rate yao inaenda, yani acha tuseme economy si poa.
economy sipo, ndio mnapata kuna cases mingi, watu walipwi, hakuna chakula, venye chakula zimepata expensive, na si hakuna bosses wanakula food, wana, ukiambia boss kitu ime expire na kwambia je expire. So guys, just be careful when it comes to your money. Kama haulipwi, goma kazi, mwambie no work, no money. There is no way utafanya kazi, kuna watu wanafanya kazi hata 3 months kama hujalipwa. Sijui nini unagoja? Sijui kwa nini unafanya, unapata hata wapi energy ya kufanya kazi kabla hujalipwa? And please, this message, tafadhali, guys, try your best. Share your contact with someone you love, with someone you share nene kana yeye huko kwa inbox. Share location yenye huko. Hata kama uko kwa nyumba poa, share your location na namba ya boss wako. Una share na best yako, tafadhali. Mashida mingi zina happen. Kuna watu wameenda missing, walikuwa na shida. Tumepigia bosses, au mabosses wanatublock, wanakata simu, tumetafuta means zingine. I don't know what is happening. But guys, let us keep praying, tuombeane. Na mtu usiende kuchocha mtu useme eti oh Lebanon ni kupoa, sijui nini. Wewe jisemee wewe mwenyewe. Maybe wewe mali ulienda, ulipata place poa. But ujui rafiki yako mwingine, maybe anapitia hell. And then uko pale unambia watu, Lebanon hakunanga ishu kama ya kuna ishu kama ya. My dear, if you don't know anything, menyamaza. Just pray for friends. Hata kama ujui mtu, ombea kila mtu. Jujui watu wengine wanapitia mangumu, but maybe wengine hawana simu, no way of communication. Wengine, you know, challenges ni mingi. Na uko hapo Kenya, usifikiri hapa maisha ni mchezo, si mchezo. Hapa inataka mtu akona courage. No giving up. Na maisha si rahisi, msifikirie kazi ya nyumba ni rahisi kama ile ya Kenya. Juu ya Kenya tuseme si ngumu, lakini hapa Warabu wengine hataki kwenda umepumzika, hataki kwenda umekula, hataki yani you know they are just those Arab that hawapendi hivyo. So guys, tuombea nini tafadhali, let us pray for each other. Check on your friends. Kama uko Kenya na unakuja, piga picha yako, visa, ile visa ipige picha, tumia mtu nyumbani. Kwa hiyo visa iko na location yenye unaenda, majina ya bosses na namba ya bosses zinakuanga hapo kwa visa. Please piga passport yako picha, tumia mtu nyumbani. At least ukikosekana tu hizo details zitapatikana. Na ndio mnaona hata mtu akienda kwa consulate, consulate anakuuliza can you send for me your visa copy? Juu hiyo itaweza kukutrace. Wengine hata wajui agents wao. Hawajui hata agents. You see, inakuwa so hard mtu kutresiwa. Aki inakuwa very hard watu wengine kutresiwa. But anyway, we know with trust, God will make a way. I hope ile mjadala yenye tunaona iko Kenya, maybe itatumalizia kafala system. Na kafala system inamaanisha ni kama vinye umekuja, hakuna movement, no off. Ni kama uko jela. So unajua ukiwa jela, hauna kitu, hauna documents zako. Ndio unapata tunaport. Tunekewa ID. Hiyo ni part of kafala system. Hauna freedom, yani unaweza enda nje, unaweza maybe wengine umefungiwa hata mjui, hata si hakuna hata off. Ile siku yenye unafikiria ni off, vyombo vinajaa kwa sink. So guys, let us pray to God, everything will be okay. But it will be okay if sisi wenyewe tunaweza jimalize hiyo kafala system. Hiyo nyumba yenye huko uoneshe, you know what is right and what is not right. You should know you are right. Kama contract yako imesema ni nyumba moja, ni nyumba moja. Ni nyumba moja. Usitake kujipendekeza kwao sana juu. They won't love you back. But they will love you back because they need something from you. Not that. They will love you back because they need something from you. But ukipata na marabu mpoa, shukuru Mungu, watu wanateseka huko nje. As for me, I thank God because me nilipata na wadosi wapoa. But sisi weka ile ati niweke 100%. Hapana. Dakika ya kugeuka ni moja. So guys, just be careful. Do what is right kwa hizo nyumba za Warabu, and I know everything will be all right, okay? Everything gonna be all right. So nitaweke hiyo application ya kuangalia dola. Kwa hiyo application utakuwa unajua bei ya simu, bei za simu ziko hapo. Nyumba kitaku buy kitu, unaweza buy kitu for your own. Na kuna watu wanauliza kwa nini tunaekea passport? Unashaka na passport yako ya nini na ID, na ikipotea? Achana nayo, acha time yako ya kwenda home ikifika, utajibebea tu na utaenda home. Okay guys, I love you so much. If you have any other video unataka nifanye, nitafanya. So guys, kuna wenye wanashindwa kudifferentiate hizi do. Hii ni 100,
100 Lebanese money. Sina hii ni 100. Hii ni Lebanese. Juu kuna watu wanakuja wanauliza kama hii ndio dola. Dola ni hii. Hii ndio dola. Hii ndio dola. So, saa hii dola moja. Ukitoa dola moja. Naona hii saa hii ikiwa hivi. Unai divide by hii. Saa hii wacha tuseme unai divide by 20. Juu hapo ndio dola tu ni 20 ama ni 22. Una divide hii by 20 ndio utapata dola. Because as for now, because I'm doing this video in the morning, dola saa hii ni 21,000. Ukipoa 21,000, ujua uko na dola ngapi? Uko na dola moja. Eh? Kwa hivyo ukiona 21, unataka iye dola 100 ikue exchange into Lebanese, unasuppose upewe 2,100,000 Lebanese money. Unasikia? Mwache kujiconfuse. Mwache kujiconfuse. Hii ni Lebanese money. Na hii sahihi hii, ukakulate ujua utapata ngapi. Eh? Ukisha calculate, unapata ngapi kwa hii divide by 20, by 21. Hii 21 ndo hii hapa, ukitaka hii dollar into Lebanese money. Na utapewa 2 million. 2 million. So msikubali watu wajaribu kwa fake na hizi pesa. Ukiona umepewa mbili, unaona umepewa a dollar. This is Lebanese money, this one. Hii pesa kitambo ilikuwa na value. Hii ilikuwa na value sana. Sai haina value. Haina value sai. Please guys, kama ujui dollar, wengine maybe mjaishika na mnataka kushika, make sure you take dollar like this. Lakini kuna ile dollar mzee. Kuna dollar mzee. Sijio, sina dola mzee mimi. So guys, be careful. Dola Lebanese money. So guys, unakuja kwa Play Store and then unakuja unaandika hapa kwa Play Store. Unakuja unaandika USD. USD. Na itakuletea hapa USD market in Lebanon. Eh? You click USD market in Lebanon. Then utapata. Jumi already niko nayo. Unaona unapata USD market. Hii niko na ile label ya red. You open it, ukishaifungua, jumi already wewe utaidownload. Ukishaifungua, nani yangu inasema open. I will open. Ukifungua inakuletea ile bei yenye iko kwa dola at that moment. Juu inaenda ikichange. So wewe unakuja unaona, utaangalia dola hivi, hapa mali kuna sale ndio dola yenye iko sahi, eh? Hiyo ndio dola yenye iko sahi. Wacha nione kama nitaweza kuimark. Okay. Hii ni ile dola yenye iko sahi, 20,800. And then hii hapa chini imeandikwa official. Hii official price ni ile sasa ile ina suppose kuwa ya kawaida. Ile ya kawaida. And then wakienda bank ina suppose kuachinjia na hii 3,800. So, ukitaka kujua rate ya dola, utakuja tu hapo calculate uone hapo kwa sale ni dola ngapi. Ndio at least mtu hawezi kudanganya. Wenye wanataka kubai simu na unataka kujua bei ya simu huku Lebanon ni kwa aje. Bei ya simu iko hapa juu. Unaona hapa juu imeandikwa phone prices. Iko hapo juu. Unakuja unafungua phone prices. Ita load. Maybe connect kangu ni ka slow. Itakuja ku load ikulete prices za simu zote ziko hapa. Although si type zote za simu. Ziko hapa zote. Ukuje ucheck, come check. Kama unataka iPad, kubaya mtoto wako iPad, unataka kumbaya, unaona tu ma laptop, anything you wish ma, ziko hapa. So, if you're willing to download the app, it is good for you, eh? It is good for you.